these days, naongea only 3 days per week. Monday, Wednesday and Friday. So that kupatia watu wengine chance. Kupatia watu wengine chance. So nipe chance leo nionge. Kwa sababu kesho sitaongea. 3 minutes. Angalia. So, na mimi naomba wenzangu pia tufanye hivyo. You should skip one day, unapatia watu wengine pia chance. Tusiongee kila siku wote. Na mimi nasema nataka nianze kwa kusema hivi. Nataka nianze na kitabu ya Daniel 5:25. Kitabu ya Daniel 5:25 ambayo inasema mene mene tekel ufosin. Kwa lugha ya Kiswahili inasema, au kwa Kiingereza inasema, the days of your kingdom are numbered. Mene mene tekel ufosin. And I want to tell Dr. William Samuel Ruto, your days are numbered. You are the You and the ticks that are sticking on your skin, you will go. Hata ulete dynasties wote pamoja. Hata utambere. I have one message that Dr. William Samoei Ruto will go home whether he likes it or not. Hata aweke madynasty wote pamoja wasanye. Hata atembele kaburi ya Omoi. Atembele kaburi ya Jeramogi. Atembele kaburi ya Jomo Kenyatta. Atembele kaburi ya Kibaki. Lazima ataenda. Lazima ataenda. Walisema hapa. Walisema hapa. Your hand has been recognized. Walisema hapa. Wewe, mtu anasupose aka tumua. Walisema hapa. Ukisikia wakisema hapa kwa hii kikao, Ruto is unstoppable. I can stand here for 1 hour. Yes, then. So mimi nasema ukisikia mtu akisimama hapa akisema Ruto unstoppable, don't worry. Si walituambia hapa finance bill unstoppable. Ilienda ikwenda. Si walisema Dan is unstoppable hapa hapa. Ilienda ama ikwenda. Ruto will go. He will go home. Ruto with his arrogance, with his sticks, with his psychophones, he will go home. Because Kenyans from Lamu to Malaba, Kenyans from Lokichokyo, next time you don't talk about to Migori, have decided that when are you? Second point. I'm going to go to the hospital.
must go. Ruto must go. Ruto must go. What I'm saying is this. Mimi nauliza swali. Mimi nauliza swali. Kwa sababu tuko kwa debate. Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Acha bwana. Wewe nyamaza bwana. Wewe acha bwana. Situko kwa debate. Na mtu akisema unstoppable. Opposite yake ni nini? Must go. Yes. Opposite ya unstoppable ni must go. And we are in a debate. So mimi nasema Ruto must go. Thank you. Na namaliza kusema hivi. Namaliza kwa kusema sisi ambao tunapinga Ruto, we are the majority in this country. Yeah. And we cannot intimidated by the minority. Yeah. We cannot. Yeah. And let me say, before you swallow an OKK, measure the diameter of your hand.